Taarifa ambazo tunapokea asubuhi ya leo ni kwamba gay activist kwa jina la EDWIN CHILOBA ameweza kuaga dunia. EDWIN CHILOBA alipotea kuanzia tarehe 31 ya mwaka uliopita alikokuwa ameenda kuattend party, ila mwili wake ulipatikana katika metal box hapo siku ya jana katika eneo la UASIN GISHU, na vyanzo vinasema kwamba huenda EDWIN CHILOBA ameweza kuaga kutokana na visa vya love triangle, japokuwa hili halijaweza kudhibitishwa, ila kwa sasa hivi tunavyo zungumza uchunguzi unaendelea ili kubaini kwamba ni wepi waliomua EDWIN CHILOBA na kuwacha mwili wake katika metal box katika eneo hilo la UASIN GISHU. Na bila shaka sisi kama Victim Post tunafuatilia taarifa hizi, na bila shaka tutakupa updates zote za kila kinachojiri. Subscribe ili kupokea taarifa zetu, au sio?